Mkurugenzi wa management ya maarifa, mhandisi Samson Mwera, waandishi wa habari na watumishi wa sekta tuliopo, jamii ya Tanzania, awali yote nipende kutumia fursa hii kuwashukuru na kuwakaribisha katika mkutano huu tunapokuja kutambulisha rasmi kongamano la kitaifa kwa mwaka huu ambalo ni kongamano la kitaifa na maonyesho ya sanaa na ubunifu ambayo tunategemea kufanya, na tumewaita hapa kusudi tuweze kuambiana, kuhabarishana, kusaidia kuhabarisha umma. Kama tunafahamu, Tume ya Taifa ni mshauri mkuu wa serikali kwenye masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu, na ni mratibu pia wa shughuli za teknolojia na ubunifu hapa nchini. Kwa maana hiyo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kongamano hili huwa ni mkakati wa tume katika kutekeleza jukumu lake la msingi la kuhabarisha umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla kuhusiana na kazi zinazoendelea hapa nchini, mashirikiano yaliyopo kwa watafiti wetu na watafiti wa nje ya nchi kuhusiana na masuala haya ya sanaa na ubunifu. Kwa hiyo lengo kubwa la hili kongamano letu ni kuwezesha watafiti, wabunifu, wanasayansi na wafanya maamuzi, kwa maana tunga sera, kukutana pamoja ili kujadili, kubadilishana mawazo na hatimaye kupeana taarifa na ripoti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya sanaa na ubunifu hapa nchini. Sasa katika malengo hayo, tumejaribu kunyambulisha kwa undani kama ifuatavyo. Tunaangalia ni kushauri serikali na vyombo vyake kupitia matokeo kitafiti zinazofanywa kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu, lakini watafiti na wabunifu na wavumbuzi kupata fursa ya kusikiliza kutoka kwa wafanya maamuzi na watunga sera, kwa maana ya kwamba serikali na wizara na sekta mbalimbali zina mipango ipi ambayo inabidi sisi watafiti, wabunifu, wavumbuzi tuweze kujialign na mipango hiyo, kusudi tunapoleta tatu zetu kwenye changamoto katika jamii tuna align na hizo miongozo, taratibu za serikali zilizopo. Lakini pia tunatumaini, wiki iliyopita Mheshimiwa Waziri alizindua rasmi ile tuzo ya watafiti ambayo alisema ni 150 kwa kila chapisho kwenye majarida ya kimataifa. Kwa hiyo tunatumaini kupitia siku ya kongamano hili pia, kama mchakato umeshakamilika, itakuwa ni sehemu pia ya kuwatambua sasa hao watafiti na kupewa tuzo siku hiyo. Of course hiyo ni mchakato kamili, kama bado itapangwa siku nyingine. Lakini pia tunategemea kwamba teknolojia na bunifu mbalimbali kutoka hapa nchini zitaonyeshwa kwenye hayo maonyesho. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa la hii mkutano mkubwa ambao tunauandaa, na kutakuwa na mada mbalimbali ambazo tumezinyambulisha. Moja kubwa ni hizi, tunasema nini, hizi teknolojia za kisasa, hizi emerging technologies. Mara nyingi unasikia wanaongelea kwamba mapinduzi 4 ya viwanda. Sasa ni fursa ya kuweza kuwa na mijadala inayohusiana na hayo. Sisi anatuhusuje kama nchi? Tuko wapi? Kama ndo tunaanza au tumeshaanza, tuko wapi? Kwa hiyo ni mojawapo ya mada ambayo tunategemea kwamba itapata nafasi ya kujadiliwa. Lakini pia sayansi kwenye na ubunifu kwa uchumi wa kijani, stahimilivu na jumuishi. Kutakuwa na kuangalia ubunifu kwa maendeleo ya watu. Tabia ni sema kidogo hapa, wiki iliyopita nilipata nafasi ya kubahatika kuitwa pale East Africa Radio. Kuna jambo niliongea ambalo kidogo lileta mjadala kwenye majukwaa, ambayo ilikuwa ni mjadala ambao ulikuwa ni chanya kwa sababu mitazamo mbalimbali,
lakini tunaangalia kwamba ubunifu unaleta maendeleo kwa watu, kwa maana ya kwamba ndio kuna ubunifu zipo nyingi, lakini tunapotumia resources za serikali ambazo tunajua kwamba pambe ni vingi sana. Sasa tuna ubunifu ambazo kesho ubunifu unakwenda kutatua moja kwa moja changamoto tulizonazo leo, pamoja na kwamba kama taasisi ambayo ina jukumu la kuratibu na kuendeleza tasnia ya ubunifu, pia ni vizuri tukakawa na hizi bunifu ambazo zinaangalia mbele zaidi, lakini inapokuja kwenye uwezeshaji, sababu keki ni kidogo, mataji ni mengi. Kwa hiyo tunaangalia leo, tunatatua changamoto za leo kwa tukifikiria kesho. Kuna watu wanasema kutakuwa na kuangalia masuala ya bunifu zenye kufanyaje kuleta maendeleo kwa watu, lakini pia mchango wa maarifa asilia, sababu yako mengi sana. Kabla kuja hii sayansi ya mzungu, maarifa asilia yalikuwepo. Kwa kiasi gani yamepewa nafasi, kwa kiasi gani yameandikwa na kutunzwa, kwa kiasi gani yanatumika ndani ya jamii zetu. Kwa kutakuwa na mjadala kuhusu hilo, lakini pia mada nyingine inaangalia kwa ujumla yake, tunasema ni sayansi huria, open science, kwa sababu kwamba tunaishi duniani, sio kisiwa. Kwa tuwe tunafanya utafiti, tunafanya sayansi ambayo pia tunajifunza kwa wengine, na wengine wakitaka kujifunza kwetu inakuwa rahisi. Kwa tunasema pia kutakuwa na hiyo mada inayohusiana na sayansi huria. Sasa kauli mbiu ya kongamano ni sayansi kwa jana ubunifu kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunapigia mstari yale, maendeleo endelevu. Na washiriki katika kongamano hili, kama tulivyosema, tungependa tuwe na watunga sera, wafanya maamuzi. Kwa hiyo tunategemea kwamba sekta mbalimbali kutoka wizara mbalimbali zitakuwepo, lakini pia wanasayansi kwa jumla wao watakuwepo, kwa sababu tutakuwa na mijadala ambayo ni ya kisayansi moja kwa moja kwa ajili ya machapisho, na tuna mijadala ambayo sio ya machapisho kwa maana ya akademia, lakini iko moja kwa moja kulingana na changamoto za kwenye jamii ya kila siku. Kwa hiyo kuna mijadala ambayo itatokana na kutoka vyuo vikuu, lakini pia taasisi za utafiti na maendeleo, lakini pia wabobezi mbalimbali kutoka hapa nchini ambao sio lazima wawe vyuo vikuu au taasisi za maendeleo. Tutategemea kuwa na hizi wadau wa maendeleo. Tutakuwa na wananchi kupitia mambo ya habari nyie. Tutakuwa na wabunifu pale ndani. Of course tumeomba kupitia wizara yetu ya teknolojia kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, kwa sababu tokea amekuwa rais, tunapenda atumie nafasi hii, jukwaa hili, kuongea na Tanzania kuhusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo washiriki na Tanzania wote, lakini kwa sababu wote hawezi kuja pale, ina maana tutategemea sana nyie waandishi wa habari pia kuhabarisha. Ni shughuli ambayo tunategemea kufanyia hapo ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam tarehe 14 hadi 16 mwezi wa 6. Ndio tarehe tulizopanga kufanya shughuli hiyo. Sasa katikati hapo tunaendelea kuboresha na kuwasiliana na wizara kuona siku ipi itakuwa siku ya ufunguzi, lakini ni 14 mpaka 16, na tutakuwa na maonyesho makubwa sambamba na kongamano. Of course hii haina maana kwamba wiki yetu ya ubunifu inafunikwa, hapana, kwa sababu mwezi huu wa 4 kama mnavyofahamu tuna wiki ya ubunifu ambayo tunafanya kule mikoani, lakini pia tutafanya Dodoma. Sasa kule Dodoma tunafanya maonyesho ya wiki ya ubunifu. Hapa tunasema tunafanya maonyesho na kongamano, sababu wakati mwingine hawa wabunifu wetu ndio wana mawazo mazuri, lakini tukichanganya pamoja na vyuo vikuu, wale wakufunzi wakutana na hawa wabunifu, inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kama tunavyosema wanapeana mrejesho, kwa maana hiki tulichotengeneza kina fit vipi kutatua changamoto iliyopo. Kwa sababu sometimes huyu mbunifu siku hizi elimu ni kubwa mno, anakwenda huko duniani kwenye Google, anaangalia, anatengeneza, lakini ikija kwenye uhalisia
wa Tanzania ikoje. Ni vizuri pia wakikutana na wadau watumiaji wenyewe, wakikutana na walimu na wakufunzi, then inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ile ubunifu uliotengenezwa unakuwa na mrejesho wa moja kwa moja. Lakini pia kama maboresho yapo, hiyo tunaipata moja kwa moja pale. Lakini mwisho kabisa, nipende kusema kwa maana ya kwamba wananchi kwa ujumla pia wana mrejesho mzuri sana kuhusiana na hizi bunifu zetu, tafiti zetu, kwa sababu sisi sio kisiwa. Lakini kabla tujapigia makofi huko nje ya nchi, tuanze na watumiaji ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba wanapokeaje. Na wao pia tunawakaribisha waje pale kutupatia mrejesho, kwa maana ya kwamba nini kinafanyika vizuri, nini kiboreshwe wapi. Pia tunategemea kwamba kwenye, kama nilivyosema, kwenye majadiliano kuhusiana na sera zetu, miongozo yetu, tumepiga hatua kubwa sana, lakini bado kuna nafasi ya kuboresha. Ndio maana tunasema majadiliano haya ni muhimu sana, kwa maana ni muhimu sana kusudi tupate mrejesho, tuweze kuboresha, tusonge mbele. Nashukuru sana.